Ebwana kama kawa, kama kawa, wize wa wananijua, kama wanijua, wize wa wananijua, wananita Ras Comedy bingwa viporo Tanzania nzima. Ama CEO wa michezo ya kujimwaga, ya wakuchili, wakumimina, wakuteleza kama bamia. Babangu wa sambawa na mambo, sikuzi wananitaji babu. Wanamitaga humbo. Imesha zoeleka. Kwa mbaniko na mwanangu wa faida hapa kumuta nani? Kingamuzi. AKA zombie. Vampire. Kingamuzi. Weka. Bluetooth. Kuba babaki. Wanamita test. Kenge. Uchambuzi. Ama wangoto. Lakini pembeni kushoto kwangu. Wanasemaga mbavu ya kushoto. Niko na mwanangu wa faida hapa kumuita nani baba? Wanakuita nani? Dudubaya. Wanamuita Dudubaya aka Jitu Kasoro nini? Kasoro mtu. Nipo na Jitu Kasoro mtu. Kingamuzi umeona mwanafunzi mpya? Jitu Kasoro mtu. Dudubaya. Dudubaya. Nimesemaje hapo? Dudubaya. Niko na mwanafunzi mpya. Sasa leo hatujaja kusoma. Tumekuja kufanya interview. Je, mwanafunzi atapita? Mpya. Atapita? Kwenye darasa letu kwamba naye tutajiunga naye? Au tutemane naye. Imefahamika hiyo? Imefahamika. Bila shaka imefahamika hiyo. Jitu Kasoro mtu. Ulikuwa wapi? Maana tulizungumza tu kipindi kile ukapotea. Ulienda wapi? Tazama pale. Ulienda wapi? Nani tia huko kwa naitwa Makuyuni. Ulienda Makuyuni? Ulienda Makuyuni. Jitu alienda Makuyuni. Sasa hivi unajishughulisha shughulisha na nini mtani? Mtani na nauza kwa nguo. Na CD mabovu mabovu. CD nauza nzuri nzuri. Zile mbovu mbovu umeacha. Nauza nzuri tu. Bwana ukimtazama Shalo ushajua ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo isitafsirike vibaya. Hapa tupo kwa lengo la kuigiza. Si ndio? Naomba tusameane, siye mkasema labda tunazalilishana ama namna gani vipi. Hamna. Ni lengo la kuwachekesha. Sawa kabisa. Narudia tena familia ya bwana Jitu Kasoro mtu ama Sharo. Lengo letu ni kuwachekesha. Isizoeleke wala isitafsirike vibaya. Kingamuzi baba. Naam baba. Kingamuzi baba. Naam baba. Tumchangamshe tusimchangamshe. Tumchangamshe baba. Tumchangamshe tusimchangamshe. Tumchangamshe. Student ni nini? Student ni uhakika. Ni uhakika. Ukatapo kutena na mzungu akisema student, maana yake ni uhakika. Uhakika. Uhakika, uhakika kwa Kiingereza. Uhakika kwa Kiingereza. Nini? Nini? Sasa umesikia huku mtu katoka kusema? Student ni nini? Ni uhakika. Student ni nini kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili? Uhakika. Uhakika. Sasa tunaenda kujua utambulisho kidogo wa mwanafunzi. What is your name? How are you? Mama. Nimesema what is your name? How are you? Safi kabisa. Mwenzio anaitwa how are you? Mwite? How are you? Mwite muangalie afanye huku. How are you? Afanye thank you kama mwone kama pia. Please. Please, yeah. Please. Yani please. Please. Amesema please. Bila anamaanisha please. Please. Maana yake? Maana yake achana na mimi. Achana na mimi. Stop. Weka mbali na watoto. Where are you from? Okay. Yeah, where are you from? Thank you. Come on. Come here. Please. Simama. Stop. Drink water. How old are you? Okay. How old are you? Okay, thank you. Una miaka mingapi? Na miaka kama 20. 20 hivi. 29. 29. Maisha yanaenda flash. Bwana darasani kwetu kumechangamka baba. Kingamuzi umepata au hujapata? Nimepata baba. Nimeokota dodo. Baba umeokota dodo baba. Nimeokota dodo. Utakuwa unafanya mitihani na mwenzio. Ndio kabisa. Leo tuzungumzi sana ni utambulisho. Jitu kama Jitu. Jitu kama Jitu. Anajiita Dudu Baya. Shalo muza CD. Leo umepata nafasi ya kuingia darasani kwa mtu mzito Kingamuzi. Sawa kabisa. Upo tayari kujiunga na darasa letu? Ya, niko tayari. Upo tayari kukabiliana na changamoto za maneno mtaani huko? Upo tayari? Changamoto zilizopo ni kwamba watu wanazungumza mimi napata hela kupitia nyie.
Sasa je, upo tayari kukabiliana na hizo na hiyo hali? Niko tayari. Upo tayari eh? Ah? Acheni kuongea ongea jamani. Tunafanya kazi watu waje wapate hela zao, sawa? Mnavotia nuksi nuksi tunatemana nayo afu tunachukua wengine, mtaongea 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 mwisho siku moto natukuta tunakufa na unakufa. Maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea. Eh. Usizungumze. Usizungumze zungumze. Darasa letu mabati yanapiga kelele. Haya kinyamuzi. Nataka ushindane na mwanafunzi wako na mwanafunzi mwenzio. Imba nyimbo ulionayo kichwani. Nyimbo yoyote ulionayo kichwani imba. G melody. Yoyote. G melody. Imba. Mapenzi tu. Aha. Nimepaga wa ujui. Nikiwa mara ananifanya silali na mwaza yeye tu. Ai. Anaiweka roho yangu juu. Aya. Ana utoto tu. Cheza kidogo wewe. Nikiwa mara ananipaga asali mina yelamba tu. Na penzi letu ni kama suna. Waulize kama suna. Hata wakinuna. Wapi? Bado napendeza mchumba. Sijasikia. Ukimuona ananichuna. Sikuone nini? Usinione huruma. Chamtulia na mtu. Chachuma. Utu yake chuma. Weka. Basi mwambie ninampenda. Sawa. Sawa. Mwambie ninampenda. Sawa. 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 Mwambie ninampenda. Ting ting timili ai tumoche tumoche jitu kinanda ah jitu tukuache kinanda hicho kinanda cha pige tichi eh haya ting ting timili ting ting timili mambenzi tu nimepaga eh bwana safi sana mwanangu eh wapi je melody popote ulipo hey. Eh kingamuzi amezungumza mengi lakini wewe ni mwanafunzi na kwa hiyo unajihusisha na vitendo vya mapenzi mapenzi. Mimi nataka niingie kwenye mambo ya usanii. Mambo ya usanii. Ndio maana unajaribu kutembea na voko za wasanii. Najaribu kutembea na voko za wenzangu. Ni za wenzio. Haya Shalo. Mwenzio amechapa sawa je melody. Hebu muoneshe maajabu yako. Nyimbo yoyote ulionao kwenye kichwa chako. Muimbie. Je, Shalo. Wewe aujue. Naenda kusema kwa mama leo. Inauma sana, naenda kusema kwa mama leo. Wewe, mayaya mkubwa wewe. Mwana kidagala mkubwa nasema. Inauma sana, naenda kusema. Ili hapa chupa la kiasle ili. Naenda kusema kwa baba, kusema. Wewe, mayaya mkubwa wewe. Mayaya mkubwa wewe. Wewe, mwana kidagala mkubwa ngalawa hey. Pale wa mda ule ndo wanaanza kutoboa hey. Naenda kusema kwa mama leo. Kusema babake malaya. Wewe, malaya mkubwa wewe. Malaya mkubwa wewe. Ibona darasani kwetu kumenoga na kutanoga. Sasa kingamuzi amepata mpinzani. Mtakuwa mnajifunza Kiingereza. Mpinzani au sio mpinzani? Ni mpinzani. Ni mpinzani baba. Narudia na mimi. Ni mpinzani au sio mpinzani baba? Ni mpinzani baba. Ni mpinzani baba. Hebu hesabu moja mpaka 10 kwa Kiingereza tuondoke zetu kwa sababu huyu ayo mambo ameshayafanya sana. Moja. Kwa Kiingereza. Ashanto. 1 2 7 9 Che kif se kha alifu be te se jim kha kafu Shalo shando kwenye mchezo wewe. Asalamu. Shalo shalo. Bwana moja mpaka 10 kwa Kiingereza ndio kama ulivyosikia alifu. Shalo shando kwenye mchezo. Kakutoa. Tusikitike. Kinyamuzi shughuli anayo. Baba. Baba. Tuondoke. Tuondoke. Eh bwana ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Ras Comedy Bingo Viporo Tanzania nzima ma CEO michezo ya kujimwaga wa kuchili wa kumimina wa kuteleza kama bamia wasambana mambo babangu sikuzo ninita. Unakutaga hombo. Niko na mwanangu afaida hapa wa kumuita Kinga Music yeye. Okay Kinga Music yeye dish zombie vampire Bluetooth sio namuita kenge unamuita mtezu uchoangoto au uchoambuzi baba. Hii hapa hii baba. Hii hapa baba. Piga pa kofi mengi kwa jitu kasolo mtu.
Pigia makofi wewe mwanafunzi mpya wewe. Pigia makofi Shalo. Pigia makofi wewe. Pigia makofi wewe mtazamaji. Nimesema mtazamaji baba, nimesemaje huko? Mtazamaji. Bei bei. Bei bei. Bei umemwona mwanafunzi mpya? Umemwona bei. Vipi anafaa fai? Tumevamiwa bei. Tumevamiwa. Bei tuondoe mashua bei. Tuondoe mashua. Baba umetuvamia baba. Baba umetuvamia. Bwana Shalo karibu sana. Aya. Karibu kwa sana. Bei. Bei. Ilo ni jitu baba. Ilo ni jitu baba. Tunongonezani wasizali lisisikie baba. Hey, jitu inabidi tupambane nalo mpaka tutoboe. Kweli baba. Tunatoboa naye hamna kumuacha bei. Lakini wanafiki ni wengi baba. Tutatoboa kweli. Tutatoboa bei. Kwa uwezo Mungu baba. Uwezo Mungu. Tumuombe Mungu na tumpende Mungu baba. Kweli bei. Haina noma usisahau kusubscribe, gusa alama kengele hapo. Utakuwa umefanya unyia msara. Uyawe. Uyawe.